watu wengine, kuna kikundi ya watu, baadhi ya watu wenye watatoka huku juu ati wanaenda maandamano 8-8 na baba anaendaga maandamano yake 7-7 alafu nyinyi sasa yenu ni 8-8. My friend, nataka ni wawon na msiseme sija wawon. Mimi nataka niambie wa Kenya, ukienda maandamano na uangalie nyuma yako kosi Raila Odinga, kama utauliwa kwa hiyo maandamano, kama utapigwa, usiblame Ruto na usiblame Raila Odinga. Hakuna president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hawezi piga mtu mwenye anaenda maandamano. Mwenye atakupiga ni God the Holy Spirit wa baba. Mtu asiseme hapa Ruto amempiga kwa maandamano. Nawaambia vijana wetu, na sijui mnaenda maandamano ya nini na sahii Kenya watu wanacheka. Ukienda Siaya, mapolisi sahii wameajiriwa kwa mtaa mpaka wanatulindia nini ndege kwa mahindi. Wewe bado umekaa hapa Nairobi. Unasema ati oh, kazi hakuna, nataka kwenda maandamano. Kama kazi hakuna, enda Homa Bay. Nani akupea kazi ya kuhesabu pesa? John Buddy. Ukihesabu milioni uwe kwa sanduku, unapewa 10,000 cash. Tokeni hapa ile nyumbani. Kazi iko nyumbani. Sahi stima iko kila mahali, mpaka kwa nyumba ya kuku. Stima upia wanda ya meleta stima. Wewe bado unasema kazi hakuna, nataka kwenda maandamano. Maandamano gani? Hapa Kenya, hakuna president anafanya kazi kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alikuwa anawatengea pesa. Sasa hizi ameanza kuzifanyia kazi. Opio wandai ya huku na stima, nani ya huko na nini? Na pesa, John Buddy. Wewe uko hapa hakuna kazi. Na Mkongo amepanda ndege, amekuja Jakaranda anauza kahawa. Wewe umesimama hapo unakuja kahawa yake unasema kazi hakuna. Enda Homa Bay hesabu pesa milioni. Kama uji kuhesabu pesa wewe hata ili ukufa. Ndio kuna kazi unaweza. Wacheni kusumbua serikali. Hakuna president nimewahi pata mzuri kama William Samoei Ruto. Umejua hii Kenya ukitaka kuenda kanisa mzuri, waje kuenda kwa kanisa ya Ezekiel, kanisa ya uhuru, kanisa ya nani? Kanisa ni moja. Na hata hiyo kanisa si lazima uende kwa kanisa. Amuka tu asubuhi omba Raila Odinga, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kila kitu kwako itakuwa meoga. Sai William Samoei Ruto meoga kwa hiyo kanisa Raila Odinga. Ni msafi kama pamba. Mtu aseme William Samoei Ruto amewahi huwa mtu utajua ukijui. Anu Waiguru alikuwa ameiba pesa na bag, gunia, akaficha sio kwa nini? Kwa masalo nuku. Wakati wa Kenya walikuwa wanataka kumshika. Akakuja kwa Raila akaomba God the Father, the Son and the Holy Spirit. Alikuwa msafi kama pamba. Sasa hivi unasikianga nani? Mtu akimtaja jina. Kwa hivyo William Samoei Ruto ameomba kwa hiyo kanisa. Na mimi nawaambia wa Kenya, tuko safe kwa mkono ya William Samoei Ruto. Hata kama yuko nje ya serikali, hata kama amefungwa kwa jela na tuko nyuma yake, tuko safe kuliko kuwa na Kalonzo kwa maandamano. Kalonzo utamwamini aje kwa maandamano? Heri waamini Ruto kama ameshikwa. Jubadu kuna hopes, anaweza toka huko, achukua uongozi. Sasa nyinyi mnasema ati yoo jenzi. Mnaona kama 2027 kuna mahali mtapeleka Ruto. Hazeni kupiga hesabu ya 2032, na huko pia tushapanga. Nyinyi mnapiga hesabu ya 2027 na hii hamjamaliza nayo. Sisi tunapiga hii hesabu. Nyinyi mnasema oh 2027 tunataka tuwe Ruto, sijui nani aingie kwa kiti. Huyo mwenye anataka kuchukua, huyo mtu anataka kukushindana Ruto, anaogopa Ruto. Kama unataka mtu mzuri wa kushindana na Ruto, hebu ulete baba yako. Hao wa Kenya wote wanaogopa Ruto. Wewe unataka kuleta nani? Sahi tumesema Gladys Wanga nani? Rigathi Gachagua atoke kwa Ruto. Gladys Wanga aingie. Na hilo tu wako kwa serikali. Sahi kama ni polisi ni Mjaluo. Kama ni Attorney General Mjaluo. Yote. Kama ni pesa tunahesabu Nyanza. Pesa ya Kenya yote. Sahi hata walete maandamano kubwa. Ati Kenya tunagawa, pesa imeenda huko. Nyinyi bado mmekaa hapo. Sasa nani anatisha Mjaluo Kenya? Attorney General Nyanza. Pesa Nyanza. Polisi ule nani Nyanza? Nyinyi mnaongoja nini? Stima iko Nyanza. Mount Kenya sasa hakuna stima. Majani chai namulika unataka. Majani chai unamulika na stima. Ama mnafikiri sisi tunataka tu kupea Mount Kenya ni kitu moja? Tunataka tu kampuni zote za samaki zijengwe Mount Kenya.
wakujia samaki Kisumu, wakujia samaki tilapia natushana hivi, 700 kama utaki ruto. Yes, hao ndio wako na kampuni ya samaki, sisi hatuna. Wakikataa samaki wezi haribika, unapika, unapambia watoto leo kazi ni mbaya, kaeni chini mkule. Kampuni ingine nataka ijengwe Mount Kenya ni kampuni ya nini, ya sukari, nguru na nini, mumias. Iamishwe Western nipeleko huko. Sisi tupande miwa. Mount Kenya kuna shamba ya kupata miwa. Mount Kenya unazaliwa naambiwa huna shamba. Fanya kazi unue shamba. Utapanda miwa wapi? Sisi tupande miwa. Au wajenge mashini kwao. Wakitaka miwa wakujie Nyanza. Unamwambia tingatinga moja, milioni moja. Asitake kujua vile nitafika Mount Kenya. Amuwake kwa barabara akitaka. Au watu nataka kudeal nayo. Mpaka mkikui mtajiri. Nikutane naye hapa anauza dawa ya mende sumu ya paji. Ndio nitaamini kiku yameisha. Mtu bwana anakuja hapa anasema sijui rigadi kashakwa sijui nini. My friend nataka kuambia Raila Odinga. Anaye kupenda pendana naye Ruto, asiye kupenda wachana naye kashagua. Mimi nataka kuambia Raila Odinga. Saim Kenya mjinga bwana anapiga siasa hapa. Na sai Ruto shatupea ndege zote za wanajeshi. Tunaenda nayo campaign African Union nini? Chairman ya Africa. Ndege ya kubeba mawe ya kuenda maandamano Ghana tushapewa. Wewe bado uko hapo. Umejosi wajaluo tujozoea kitu ya kupewa bure. Hata Raila akishinda, adanganye tu kidogo, oh nimeshindwa ama naona kama anataka kupewa nani? Tuende maandamano Ghana. Si tujozoea kitu ya kupewa bure. Ruto ndiye atatupea ndege ya kuenda ama utaenda Ghana mguu. Mtu bwana akaa hapa na sifu Gashako. Gashako ni vitu zenye Gashako alikuwa anatafuta kwa serikali ashapata. Tulimruhusu wakati Moi alikufa. Suti za Moi zote tukampea. Unataka tena nini? Koti za Moi zote tulimpea. Sasa hii akivaa nyingine na mtoa kambu utaluka. Yenye amepata kama ni kubwa kwake sana anapea mdavani. Ninyi muone hiyo. Yenye amevaa sana ameona kama hii ni pepe kale. Anapea nani? Mudavadi. Nyinyi bado mmekaa hapa ati oh, sijui Gashagwa. Gashagwa wapi my friend? Saini Gladys Wanga, vitu zote zinaenda Nyanza. Kama wewe si mnailot, anza kutafuta ID. Enda uforge baba yako kuwa mjaluo, mimi nitakuwa baba yako. Chukua ID na Omondi. Sasa ukienda Equity. Nyinyi vijana wenye walichukua fuliza. Nyinyi mtu arudisha fuliza kama jina yako kuna O. Musirudisha fuliza. Kama iko na Motoni, Wanjiko, Washiko. Kwisha wakahali. Mimi nasema hivi. Sasa kama una kazi enda kwa bank. Sema tu Raila amenituma nataka loan. Unaitwa nani? Omondi, Onyango, Ouma, Odhiambo. Stima hata kama unataka kwa nyumba ya mabati. Enda tu sema nimetumwa na upio wandai. Naitwa Omondi. Upio wandai amesema mniletee stima hapa. Pesa yenye amenipea ni 500. Stima itaingia. Nyanza sasa stima inawaka mpaka ndani ya mahindi. Stima inawaka. Nyinyi bado mnacheza hapa. Pesa. Watu wa Homa Bay wenye wako hapa, Masilolane wenye wako hapa. Haukusoma. Hakuna kitu yoyote umefanya. Hatuko Nairobi hapo unavaa koti. Koti yenye nakaa kama ya nini? Kama ya maiti. Koti nakaa kama ya mkongo. Rudi nyumbani uhesabu pesa. Nani sahi anapea watu kazi Homa Bay? Unahesabu pesa, kama unajua kuhesabu. Milioni moja, unamwambia hii ni milioni. Anakupea 10,000 naenda. Siku imeingia. Shida ni moja, hao wajaguza pesa. Milioni moja atahesabu wiki moja. Kazi sahi iko Nyanza. Ati mtu bara aniambie Gen Z, leaderless, godless, wifeless, totalless. Ati anataka kwenda maandamano tarehe 8 mwezi wa 8. William Samoei Ruto, leta lori ya jeshi. Hatutaki kitu yoyote, tupe tu rungu ya jembe. Tuende tao. Siku hiyo, bunge la Mwainja Karanda, itasomwa town. Katikati. Hapo wanaita tomboya. Hiyo nitakuwa bunge yetu siku hiyo. Tuone mtu mmoja anapita tu hivi aseme Ruto masiku. Anaenda wapi? Ruto anaenda wapi? Akuje kwenu. Unataka Ruto afanye kazi gani? Kama wewe ulishakataa kusoma.
Unataka Ruto kufanyia kazi gani? Ruto ndiye aliambia mama yako usisome. Sasa kila kitu, hata mtoto akitumwa penseli, Ruto akwambia usahi. Unasema oh Ruto maisha ya Ruto. Maisha ya Ruto gani? Ruto ndio president mwenye anafanya kazi. President mgane mwai ingia kazi kuona wajaluo wengi wameingia kwa serikali hivyo. Sina maisha Ruto anafanya kazi. Joho, amepea mpaka foreigner. Mtu wa Oman amepea kazi Kenya, Joho. Amuone. Joho sahi ako ni minister, ako na kazi. Na ni mtu wa Oman huko. Tumeona huu maskini anatahangaikia huko Kenya. Mtu mwenye asirudishi hapa Kenya ni miguna miguna. Na sahije ukijaribu tu kuongea tip, Ruto ni mbaya. Wewe utapelekwa nini? Hautapelekwa nini? Anaitwa aje? Canada hautapelekwa huko. Wewe utapelekwa Qatar. Wendu kufanye mbochi huko na pesa inakujia serikali. Na pesa ikiingia John Barry ndio anarisifu. Inaenda Nyanza. Wajaluo wanajenga nyumba. Mumetudharau sana tu wajaluo wana nyumba. Wajaluo si nini nini? William Samoei Ruto. Sasa ushuru ikisanywa ya Nairobi. Kwanza na report Homa Bay. Mjaluo mwenye ana nyumba anajengewa nyumba. Mabakio ndio tunarudisha. Hakuna venye tunazapeleka return wajia county kwa watu 1500. Na watu wamefuga punda, hakuna kitu wana punda kazi yake ni kunyamba, hakuna return. Alafu natuambia ati hao watu pia ati hiyo ni county, hiyo ni county. Ati pesa ya Nairobi inapata ati hao pia wapati hivi. Shemu ni. Watu wenye tumesaidia kabisa ni wao. Tunataka hivi William Samoei Ruto. Round hii pesa ikisanywa ya county. Tuambie pesa imesanywa John Barry ndiye anatangaza akiwa Homa Bay, akiwa juu ya ferry. Atuambie pesa ni ngapi? Yenye Siaya imechukua ni ngapi? Homa Bay imechukua ngapi? Kisumu imechukua ngapi? Migori ndio tuanze kurudisha zingine huko. Hatutaki hiyo mambo mengine. Mambo mengine nataka kuongelea hapa. Nikimalizia. Hii sio siasa sasa. Mr. Kimbikimbi juzi amepigwa. Sasa ndugu yetu ni mgonjwa. Mdomo umefura hivi. Yuko hivi. Kama mdomo ya jogi imefungiwa kwa nini? Kwa sanduku. Na ugina koko. Na huyo mjinga amepiga ndugu yetu hapa. Bibi ya Kimbikimbi. Saiba dala kae na Kimbikimbi chini. Akoroge bwana yake uje Kimbikimbi amepigwa mpaka hata ugali hawezi meza. Ugali anasuagiwa kwanza ndio meza. Na bibi yake ametoroka. Nani anaitwa nani? Demu wa Facebook. Shemeji. Rudi uline bwana yako. Sai wewe unapiga